kanuni, utaratibu na uandaaji wa matukio maalum kwa viongozi wasaidizi na viongozi wa madhehebu ya dini, MC wa matukio ya serikali pamoja na viongozi waandamizi wa serikali. Njoo jifunze namna ya kuwapokea wageni, kualika, kukaa, kuvaa, kula na kuandaa vizuri viongozi wa kitaifa na kimataifa. Mafunzo hayo yote yataanza tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 jijini Dodoma. Kwa maelezo na mawasiliano, tupigie kupitia nambari ya simu 0713 381401 au tembelea wavuti yetu ya chuo ya www.uoa.ac.tz. Anza mwaka kwa mafanikio huku ukilinda heshima na nidhamu kazini. Chuo Kikuu cha Arusha kinawatangazieni nafasi ya kujiunga na mafunzo maalum ya diplomasia, itifaki, kanuni, utaratibu na uandaaji wa matukio maalum kwa viongozi wasaidizi na viongozi wa madhehebu ya dini, MC wa matukio ya serikali pamoja na viongozi waandamizi wa serikali. Njoo jifunze namna ya kuwapokea wageni, kualika, kukaa, kuvaa, kula na kuandaa vizuri viongozi wa kitaifa na kimataifa. Mafunzo hayo yote yataanza tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 jijini Dodoma. Kwa maelezo na mawasiliano, tupigie kupitia nambari ya simu 0713 381401 au tembelea wavuti yetu ya chuo ya www.uoa.ac.tz. Anza mwaka kwa mafanikio huku ukilinda heshima na nidhamu kazini. Chuo Kikuu cha Arusha kinawatangazieni nafasi ya kujiunga na mafunzo maalum ya diplomasia, itifaki, kanuni, utaratibu na uandaaji wa matukio maalum kwa viongozi wasaidizi na viongozi wa madhehebu ya dini, MC wa matukio ya serikali pamoja na viongozi waandamizi wa serikali. Njoo jifunze namna ya kuwapokea wageni, kualika, kukaa, kuvaa, kula na kuandaa vizuri viongozi wa kitaifa na kimataifa. Mafunzo hayo yote yataanza tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 jijini Dodoma. Kwa maelezo na mawasiliano, tupigie kupitia nambari ya simu 0713 381401 au tembelea wavuti yetu ya chuo ya www.uoa.ac.tz. Anza mwaka kwa mafanikio huku ukilinda heshima na nidhamu kazini. Sisi ni watu ambao tukitoka hapa tukaenda kule, tuna mawazo ya kuanzisha ajira na kuajiri watu wengine. Hata wachungaji walioko hapa, sio tu wewe unakuwa tu ni mchungaji, ni mchungaji ambaye wewe mwenyewe una mambo yako mengine unaofanya ambao washiriki wako wakiona wanajifunza. Na kufanya hivyo, hata kanisa lako litakuwa na mapato makubwa, zaka na sadaka. Lakini sio ule mtindo kama mchungaji wewe kazi yako tu ni kudai zaka na sadaka, lakini huwawezeshi washiriki wako, unakamua tu ng'ombe lakini humlishi ng'ombe wako. Unataka tu umlishe ng'ombe wako kiroho? Tunataka umlishe ng'ombe wako kiroho na kiuchumi, ili huyu mtu baadaye akuwezeshe kutoa kanisa lako liweze kusonga mbele. Kuna wana sema, semina hii ni ya muhimu sana kwetu. Na SIDO wana uzoefu wa hali ya juu wa jinsi ambavyo wanaweza wakawezesha vijana, kwanza kimtazamo, lakini hata wakatafuta njia ambazo kijana akimaliza anaweza akafanya kitu. Sisi tuna vocational school pale chini ambayo bado haijaanza. Na tulikuwa tunaongea hapa na mtaalamu wa SIDO, akasema inaweza ikafanya kazi vizuri sana. Kwamba watu ambao mnasoma hapa, kezao hapa, mke wako akawa anasoma kule. Cookery, sewing na mambo mengine ambayo tutotoa kule. Akimaliza hapa, wewe unaenda kama mchungaji, lakini na yeye anakwenda kufanya kazi kule. Hayo ndio mambo ambayo tunayataka leo. Mama, baada ya kumaliza hapa, mama atasimama, atatuambia kile ambacho kinaweza kufanyika sisi kama vijana, na huu ni mwanzo. Sisi kama chuo kikuu kazi zetu ndio hizo, kuhakikisha kwamba tunafundisha
lakini tunakuwa nipende pia kuwatambua watu ambao wako hapa ili mtubu wetu atakaposimama ajue ana sema tupunga mkono associate registrar mama Tiengo, raisi wa serikali ya wanafunzi Revocatus, walimu, naomba wote msimame kwa pamoja mpunge walimu. Namuona Dr. Kuboja, nilikuona Dr. Mpwani, namuona Mneja, hao wapo nao. Wafanyakazi wengine wote, naomba nanyi msimame, wafanyakazi wa chuo, just stand up and wave. Very good, you are good representative. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wote, simama. Mwaka wa kwanza wote. Okay, nimeenda mbele zaidi. Certificate, certificate please, can you stand up? Very good. Diploma, diploma. Hey, diploma kwa wapi? Mwaka kwanza degree, mwaka kwanza degree. Okay, there. Mwaka pili, mwaka wa tatu. Raisi tu sina wawili wa tatu. Ministerio, ministerio there. Okay, very good. Kwa hiyo mtu wetu amejua anaongea na nani leo. Baada ya kumaliza tutoa muda mfupi wa maswali na majibu. Ratiba, maana sioni watu wana ratiba na anazo. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Madam Nina Nchimbi aweze kutu. Tunaishi kwa nguvu za Mungu yendo katuweka hapa. Kila hatua tunapitia yendiye mlinzi wetu. Asubuhi ifikapo kujua siku itaenda vipi. Jenta ajua mili zetu. Tunaishi kwa nguvu za Mungu yendo katuweka hapo. Kila hatua tunapitia yendiye mlinzi wetu. Asubuhi ifikapo kujua siku itaenda vipi. Hello. Jenta vuka sa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mwana kondo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wakurugenzi, viongozi, wanafunzi na wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Habarini za saizi? Mnaraha? Naongea na watu kweli kutoka Arusha University. Naongea na watu kutoka chuo kikuu cha Arusha. Chuo kikuu kinachoanza na herufi A. A. Maana yake ni alfa. Maana yake ni cha kwanza. Ni kweli? Ah, napata shaka kidogo. Napata shaka kidogo. Presentation yangu niliandaa kwa Kiingereza, lakini nitaongea pia kwa Kiswahili. Nijipanga kuongea Kiingereza. Lakini ili tuweze kuelewana, ili vionjo vije vizuri, ili mambo ya noge, ili kuwe kuzuri kuzuri, yanipasa niongee kwa Kiswahili ili tuelewane. Hii ndo lugha mama yetu. Nitaongea kwa Kiswahili ili tuweze kuelewana. So my presentation today is the role of CIDO in supporting youth to self-employment and job creation in Tanzania. Kwa kujitambulisha kwa majina anaitwa Nina Nchimbi. Kama kitojo alivyoweza kunielezea, ni meneja wa CIDO mkoa. Mnajua kuongozwa na mama eh? Si ndio eh? Kuongozwa na mama raha au sio jamani? Rais wetu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan eh? Na Arusha tunaongozwa na mama ambaye anaitwa nani? Eh? Katika CIDO Arusha tunaongozwa na mama anaitwa Nina Nchimbi, si ndio eh? Mambo yetu yatakuwa mazuri tu zaidi hapo. Sasa cha kwanza kabisa naomba nianze na introduction ya CIDO.
Sido ni nini? Prof ametuelezea hapa. Ameuliza wangapi mnaifahamu Sido? Nikaa namwambia, nikaa namwambia daktari pale, namwambia hao wenye Sido hui. Nikaa naisi tu hivyo. Mwambie wewe mwenzi, hebu mgeukie mwenzio, mwambie unaijua Sido? Maana unaweza ukawa unaijua Sido kwa kuona matangazo, kwa kuona neno. Najua wengi hatuijui Sido vizuri. Sasa Sido ni shirika la kudunda na biashara. Ni kwenye policy formulation to direct support to industries. Viwanda, viwanda, viwanda. Hebu tuseme wote viwanda. Maana unapozungumzia viwanda tunaanza na kiwanda kidogo. Viwanda vikubwa vyote vilianza na viwanda vidogo. Mnafahamu kiwanda gani kikubwa hapa Arusha? Ehe, Sunflag, kingine? A to Z, kingine? Eh? Vipo vipo eh? Sasa hivi wao plani yao ni kuelekea wafanyakazi 10,000. Meiona hiyo kitu eh? Sasa naomba niambieni, mnafahamu A to Z ilipoanzia? Ne? Nani anafahamu historia A to Z? A to Z ilianza nyumbani na cherehani. Cherehani nne. Hello. Ilianza nyumbani. Akajua kuthubutu. Akasogea, akasogea mpaka Unga Limited pale. Akaanzisha kiwanda pale Unga Limited. Akathubutu tena, akasogea, akasogea mpaka leo hii yuko A to Z. A to Z manake bidhaa A mpaka Z, shughuli A mpaka Z. Na vyote vipo pale vinafanyika. Hello. Sasa hilo lilikuwa ni jukumu mojawapo la kufanya viwanda vidogo vinaanzishwa ili mwisho wa both rural. Sasa wimbi lile, kama tutaanzisha viwanda kule kuongeza thamani mazao kule vijijini, activities ambazo zinafahamika na ziko mpaka leo ni mitaa ya viwanda, industrial estates. Katika Sido karibu zote, ni Sido chache sana hazina mitaa ya viwanda, lakini Sido zote zina mitaa ya viwanda. Maana yake ni nini? Kumsaidia mjasiriamali kuwekeza, kwa sababu kule nyumbani anakozalishia si salama. Ili aweze kukubalika na taasisi zingine, lazima aje apate maeneo hiyo mitaa ya viwanda. Lakini tuna kitu kingine tunaita technology development centers, na hii kusaidia wale wanaozalisha kwenye mitaa ya viwanda kuweza kutengeneza vipuri, kupata mashine, kupata huduma mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali. Mission na vision ya Sido, the vision to be the leading institution in promoting the development of SMEs for sustainable industrialization in Tanzania. To be a leading institution. And mission is to create, promote and sustain innovative entrepreneurial base by providing SMEs with the relevant capacity development. Kitu kingine, what's our services? Our services ni technology and technical services. Hapa tunasema uendelezaji wa teknolojia kwa Kiswahili. Hiyo ndo huduma yetu ya kwanza. Our core objective, uendelezaji wa teknolojia. Kuendeleza teknolojia mbalimbali. Kuendeleza teknolojia mbalimbali. Maana yake ni nini? Katika kuendeleza teknolojia, kukusaidia kupata teknolojia ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Ndani ya nchi yetu tuna technology development centers. Tuna vituo vya kuendeleza teknolojia ambazo tunazalisha mashine mbalimbali. Wale tutakaobahatika kufika Sido, ukija pale kwenye kituo chetu pale cha kuendeleza teknolojia, tunazalisha mashine mbali kitu. Lakini ili mradi tukusaidie wewe mjasiriamali,
kuhakikisha wazo lako lilonalo liende kuwa kiwanda. Tunakusaidia kupata teknolojia nje ya nchi, maana yake ni nini? Tunakuunganisha na nchi mbalimbali kuweza kujua. Ukija ukiniuliza leo, Madam Nina, teknolojia fulani naipata wapi? Nitakwambia. Ukiniuliza leo, teknolojia fulani nitahakikisha unaipata, ili mradi uje uwe mjasiriamali ambaye utatengeneza ajira. Ili mradi uje uwe mjasiriamali ambaye utaongeza pato kwa taifa. Ili mradi uje kuwa mjasiriamali ambaye utaongeza thamani mazao yetu, kwa sababu sisi wa Tanzania tunauza mali ghafi nje, alafu sisi tunauza kwa hela ndogo sana, tunanunua kwa thamani ndogo. Tunazalisha tusichotumia, tutatumia tusichozalisha kwa namna nyingine. Umeelewa hiyo kitu eh? Tunazalisha tusichotumia, tunauza kule. Alafu tunatumia tusichozalisha na tunanunua kwa bei ambayo iko juu. Kwa nini tusizalishe hapa? Hebu mgeukie mwambie mwenzio, mwambie inawezekana. Mgeukie tena mwenzio, mwambie inawezekana.